asikuwe na mtu darasa moja lakini amsomi pamoja. Yule mnasoma na yeye na asomi pamoja, hamtawahi onana mkitoka hii shule. Tunaelewana, hamtaonana hata mikutano ya wazazi. You not see each other again. Mtu ako na discipline hamtaonana. Na wewe hauna. Hata kwa duka, mtu wa discipline anaenda supermarket, wewe unaenda soko mjinga. Hata nyumba mahali mnakaa, mtu wa discipline anakaa nyumba self-contained, wewe unakaa self-confused. Hata hospitali, mtu wa discipline anaenda Gakan Hospital, wewe unaenda wapi? Hii miti nimeona juzi hapa, nikipita hapa nikaona mti imewekwa kibao ati mganga kutoka Zanzibar. Anatibu magonjwa yote, na ugonjwa ya kwanza ni nguvu za kiume. Hii gani? Kufukuza kisirani. Atakuwa na kisirani unaenda kwa mganga. Na mtu wa discipline anaenda seminar. Anafundishwa mambo ya financial management. Ndio asipoteze pesa zake. Hata kwa butchery hamwezi kutana na mtu wa discipline. Yeye anaenda kwa butchery mzuri high class. Anaitisha fillet, steak. Wewe unaenda huko nyuma kukula mutura na magoti ya ngamia. Kwa starehe kukunywa. Huyo anaenda kwa hoteli nzuri. Eh? Anakunywa Novida, Fanta, Coke. Wewe unaenda huko chini kunywa pombe imechorwa simba analia machozi. Na nilisema kama pombe simba inalia machozi kikunywa na wewe. Utapotea macho. Siku ya mazishi, hata mkikufa mwezi kuchana kwa mochari. Yule mtu wa discipline anapelekwa mochari gani? Living room. Ni mochari inaitwa home kwa sababu anaekoa cool music. Because ya kuwa akikufa ame rest in peace. Na ndio anaandikwa kwa gazeti promoted to glory. Lakini wale watu ambao hawana discipline unasikia tragic death. Wakati wa mazishi hamwezi onana. Yule mtu wa discipline anapelekwa na hearse. Ni kweli ama si kweli? Lakini yule mwingine anatafutiwa mkokoteni. Ikipatikana sana gari ni kipika kizee KUU. Inambeba, ikikwama mahali, wanafukua jeneza, wanaanza kufikiria ni Wafula amekataa kwenda nyumbani, anaanza kuchapo. Wafula, cooperate bwana, cooperate! Nia mliona watu wanachapa maiti? Ha? Hata kwa mazishi, mtajua mazishi ya mtu ambaye alikuwa na discipline. Vile MC anaongea lugha ya adabu. Anasema, ladies and gentlemen, for nature calls, there are small rooms behind us. Ladies, that side, gentlemen. Lakini yule mtu mwingine hana discipline. MC hata hana hiyo heshima. Anasema, ndugu waombolezaji, tusikilizane. Hapa, tafadhali, hebu jamazeni tuwaelezee tangazo. Hapa choo ni kimoja tu. Na hii choo itatibua tu na wakeni kutoka Nairobi. Watu wa nyumbani si mnachua mahali tunaenda hapa. If you live without discipline, you die without dignity. Saya kuzika mtu utajua yule mtu wa discipline anazikwa na machine, cream. Na watu kama friends school Vihiga wanaitwa choir band inaenda na mwimbia wimbo ambao ni encouraging in the sweet by and by we shall meet on a pew, very encouraging. Mimi mnaweza invite you, you have very good voices. Lakini kwa yule mwingine ndio wataimba wimbo, lakini hata kama ni gospel ni discouraging. Chakutumaini sina. Alafu anateremshwa na kamba, hata vazi ya kwanza ijaisha inakatika, anaenda unceremoniously because he was not organized.
Alafu baada ya mazishi mnaambiwa mgoje. Kwa yule mtu wa discipline mnagojea lunch. Wako na watu wa outside catering. Unapanga line, unapoa chakula, unapoa soda, unapoa maji, mechorwa picha yake. Na meandua, we loved you, God loved you more. Yule mwingine mnaambiwa mbaki, si chakula. Harambee ameacha madeni mingi sana kwani. Ni unasikia wakisema tunaomba serikali. Hii poma sasa imeachwa pure. Serikali tunaomba, sasa hii poma ilikuwa na mzee, sasa ameenda. Sasa hii poma imeachwa pure. Mkipeana pesa ya CTF, mkumbuke hao watoto. Watoto 17 sio mchezo. Now choose where you want to be.